Wow. Everybody say yes! Yay! So this thing, we're gonna call this is Simba Group because we, the only one person here is also Mr. Simba. Yeah? So we want to sing you two songs of Kilimanjaro. Okay. Yeah. Jambo. Jambo sana. Habari gani? Nzuri sana. Wageni. Mwakaribishwa Kilimanjaro. Hakuna matata. Kienda machame. Hakuna matata. Ukaja na mandara. Hakuna matata. Ukaenda ombo. Hakuna matata. Ukafika na kibo. Hakuna matata. Ukaenda uhuru. Hakuna matata.